Uruni golit kuliarero batwalege karokyo mwelio imiyumo cy'obusongo ase egikarekyo kyabetege kwariganirwa n'abagwatani gorwa sensemo ye wodi ya Tabaka gwetera ekyumbe gya uongozi wa utu okwana nigo baineke kerenge kenene kyabo no kweneke bnango kora bale kisegi chegenga asibaineke bnanigo amangana yege koro akubwatania nedini ase baineke bnanigo barachikubwatirana elinde ko kweneke omulembe n'abantu bamenyire nobomo goteba rero ndi no mogoko sana nende ngutagite goteba mbuye mono nainde mbuye mono ase abarayi baito bachete gotenera naintu ekyombe gya Tabaka ward uongozi wa utu okwana amagana yoborayi amagana ye dini ne culture ekemila ase okoreto gonchoreria twabeira matukabere tukonya kuwasiliana na barabu naenda maende twanyoilenga enjire yo tukonya goteba abantu ba culture isiko ye dini nge dini igeri isiko ye culture twanyoilenga maende ni gotora yamo naende chimbua chigotoreta amo ni chimbua chi obomwanya bantu utu. Kwa majina anajulikana kama Sheikh Salim Said Mchila ambaye ni imamu katika msikiti wa Nyansiongo Borabu. Kwanza utu ni kwa sababu utu umeondokewa kwa wanadamu ambao kwamba badala yake umekuwa ni wanyama. Sasa hili ni jambo kama kiongozi ambao kwamba ninastahili ama viongozi wote ambao kwamba tumefika tuweze kueneza habari hii, kufundisha watu wetu ili waweze kurejesha utu wa awali ulivyokuwa. Mimi ni Bishop Elicha Mukaya bono igonda irendia komiti ngambi ya mono ya tusomiria mangana ya mono nandi nare goteba ng'etia Nyasaye sesenie nandi nare gotebia eserikali yaitu mono Kisii County yare konyarekana batu support Youth Coalition by support egere tonyore chinguru chokotia abantu abange ase Kisii County even Nyamira County. Tumetambua ya kwamba pasipo kusaidia jamii zetu hata hapa kanisani kutakuwa kazi ngumu sana. Kuna violence ambayo zinaendelea zinakuwa ndani na ninaomba ya kwamba watumishi wa Mungu tukapate kusimama kwa ukweli na tukaweze kuambia watu ukweli wa maneno yale ambayo ni mabaya, tusimame tukikataa kwa ukweli ili tukaweze